anachukua hatamu ya kupiga ikabu. Inaletwa! Inakuwaje ugani bukungu? Kenya Police wanarusha tiagas ya kwanza. Jezi nambari 10. Tatu mashabiki wangu, siwezi wacha nyuma manake najaribu kuangalia. All the way wametoka mbali, sehemu mbali wamekuja kushangilia timu yao. Alafu wakakamega wale askari wa Kakamega wamefanya support nzuri kuja kuinua timu. Kuongelea mchezo labda mwanzo no, nitapongeza vijana wa Homeboyz. Ni timu nzuri, kocha amefanya kazi. Naona kuna mabadiliko. Unaona changes sipo. Kiangalia timu na vile kwa unacheza, unaangalia unaona kuwa kuna kitu katika timu sasa hivi. Mimi nitasema ni mechi imekuwa ngumu na Homeboyz nafikiri wamejaribu kutunyima mpira tusicheze katikati. Ndio unaona mipira yote walikuwa wanajaribu kuhamisha kupeleka kwetu kwa defense. So mimi nitasema ni ile maturity ya vijana wangu. Once again nitasema maturity imetupatia ushindi. So bado kuna mechi ambayo tunajaribu kuangalia, kuna vitu nimenote vile vitatu na nitajaribu kufanya kazi kabla ya mechi nzoia ya siku ya Alhamisi. Labda Alhamisi unacheza na nani coach? Alhamisi niko na Nzoia na najua pia ni mechi ngumu. Nzoia ukiangalia katika jadwali wako mahali pazuri na ina vijana wazuri na mix up ukiangalia wengi mostly Salimbabu amejaribu kuweka wale vijana wadogo chipukizi. So itakuwa mechi moja ngumu. Unajua wakiwa nyumbani huwa wanacheza kwa juhudi na kujituma. So vijana wangu tutajaribu kuna vitu vili vitatu ambavyo tutafanyia kabla hatujafika kwa hiyo machi tuweze kujua kuwa tunakwenda kucheza mechi ngumu. Naam.